Hi, naitwa Monalisa na hii ni Diko. Leo katika Diko tunapika wali wa kukaanga wa mayai ama egg fried rice. Toleo hili la Diko limeletwa kwenu na House of Rice. Tunaanza kwa kuweka sufuria kwenye moto mdogo, alafu tutaweka mafuta ya kula vijiko viwili na kuyaacha mafuta yetu yapate moto. Hii recipe inafaa kwa kiporo ama wali ambao kidogo umeshapoa. Usitumie na wali ambao umetoka kupikwa saa hiyo hiyo. Mafuta yakipata moto, tutaweka mayai mawili na kuyakaanga kwa moto mdogo. Tutanyunyizia chumvi kwenye mayai yetu na kuyakoroga ama kuyascramble na kuyacha tu yaive kidogo. Hatutaki yakauke, hatutaki mayai yawe magumu sana. Kwa hiyo yakishaanza kupata shape kama hivi, yanakuwa yako tayari, tutazima moto na kutoa mayai yetu. Tutarudisha sufuria yetu ile tuliyotumia na kuendelea kwa kuweka mafuta vijiko vingine viwili vya kula. Sasa hivi tunatumia moto wa kati. Kwa kidogo pandisha moto wako. Mafuta yetu yakipata moto, tutaweka kitunguu kidogo ambacho tumekikata vidogo vidogo, pieces vidogo vidogo ama finely chopped, pamoja na kitunguu cha majani ama spring onion. Utaweka ule upande mweupe. Unajua kwenye spring onion huko chini kweupe, huko juu kwa kijani. Utaweka ule upande mweupe. Kwa hapa tutavikoroga kwa moto wa kati na hatutaki viwe brown. Kwa vikishalegea tu tunaendelea kwa kuweka kitunguu saumu, alafu tutakikoroga kuhakikisha kimechanganyika. Kikishalegea kitunguu saumu chetu, tutaendelea kwa kuweka green beans ama string beans. Na hizi ni green beans ambazo zimekatakata tu pisi vidogo, nikazeka kwenye maji ya moto kama dakika 2 nikatoa. Tutaweka na carrot nusu kikombe, tutaweka na pilipili hoho robo kikombe, alafu tutachanganya kila kitu na kuvipa muda kidogo viive au vilegee. Hii recipe ni kutoka China na ndio wenzetu ambapo wanapika wali wao kukaanga wa mayai. Kwa vitu vyetu vikishalegea hapa tutanyunyuzia chumvi kiasi, ikifuatiwa na pilipili manga kidogo kwa sababu amna mtu anataka kula wali ambao una ladha, sawa? Kwa tutachanganya chumvi kidogo na pilipili, alafu tutaendelea kwa kuweka wali wetu. Sasa huu mchele umetoka House of Rice. House of Rice ni wauzaji wa mchele na nafaka nyingine. Wanauza kwa rejareja na jumla. Mchele wao ni mzuri kwa kweli. Kama utahitaji, namba ziko hapo chini. Kwa tutaweka mchele wetu, wali. Unajua ukishapika unachokuwa mchele unakuwa wali. Kwa tutaweka wali wetu na tutaukoroga vizuri, tuhakikishe umechanganyika na zile mboga zetu ama vegetable. Na moto hapo tunaotumia ni moto wa kati mdogo, ndugu zangu, sawa? Kwa tukishachanganya hivi, tutaendelea kwa kuweka soy sauce na hivi ni vijiko viwili vya kula, sawa? Kwa utaweka soy sauce na tutaichanganya na kuipa muda kidogo hivi. Sasa hii recipe jamani inatufaa sana sisi wa mama ambao tunafanya kazi. Unajua faster ushaivisha watoto wanakula. Na baba pia, tusimsahau baba. Kwa tukishachanganya soy sauce yetu, tutaendelea kwa kuweka yale mayai yetu ambayo tulikaanga mwanzoni. Nimeyakatakata ili tupate kidogo vipisi vidogo vidogo ambavyo vinafanana na size ya wali. Tutaendelea pia kwa kuweka kitunguu majani ule upande wa kijani. Sasa unakumbuka mwanzoni tulianza na upande mweupe. Sasa hivi tutatumia upande wa kijani. Kwa tutachanganya wali wetu, tutaupika kwa kama dakika 1 ya mwisho kwa moto mdogo kabisa na tutakuwa tumeshamaliza. Kwa baada ya dakika yetu 1 tutakuwa tuko tayari, tumemaliza. Hapa tuko vizuri. Wali wetu tunaenda kuserve na mchuzi wa nyama. Karibuni tule wapenzi. Asanteni kwa kuangalia na karibuni Diko. Msisahau kusubscribe, kufollow, kulike, kucomment na kushare. See you next time.